Idi Nado amechonganisha mpira ndani kule. Wekula! Goal! Michuano ya CHAN kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ilifanyika katika nchi 3, Tanzania, Kenya na Uganda, kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 30, likiwa ni tamasha la 8. Michuano hii ilikuwa ifanyike mwezi Machi, lakini ikaahirishwa kutokana na maandalizi ya viwanja kutokamilika, na CAF ikasogeza mbele hadi mwezi Agosti. Msisimko ukawadia, na hapa shirikisho la soka barani Afrika CAF likaja na mpango maridhawa kwa waandishi wa habari kupata vitambulisho vya kufanyia kazi. Mimi tayari nimeshachukua cha kwangu, niko tayari kabisa kwa ajili ya kuripoti mashindano haya. Tunaitakia heri Tanzania. Ninaamini mtafanya vizuri katika michuano hii, na kila mtu amefurahi kuona michuano hii ya CHAN inafanyika hapa Dar es Salaam. Hii ni nafasi kwa nchi hizi 3 kutangaza vivutio vya utalii, na kama hawatatumia michuano hii ya CHAN kutangaza utalii, sijui kama wataweza kufanya hivyo kwenye michuano ya AFCON ya mwaka 2027. Michuano hii ilikuja na neema tele. Biashara ya jezi na vyakula iliendelea, huko wafanyabiashara wakifurahia michuano hiyo. Yaani ukitaka nyama choma ya mbuzi na ya ng'ombe 5,000. Naambia waje wanunue ili kuhamasisha timu yetu. Nanunua jezi hii kwa ajili ya kumpa support timu yangu, timu ya taifa ya Tanzania kwa mwaka huu. Matangazo kupitia redio na televisheni yalikuwa na utamu wa aina yake, yakinogeshwa na lugha adhimu ya Kiswahili. Mudathiri haya inagonga kuza! No more touch! Hakuna mguso mwingine zaidi ya huo. Kwa mara ya kwanza kwenye michezo 14 imefika mwisho na ananawa kutoa mwiru Clement Mzize. Kiswahili kilikuwa na nafasi kubwa na maendeleo yake pia yalikuwa ni makubwa, kwa sababu ili uweze kutangaza matangazo hata yale ya uwanjani tu, zile announcement, stadium announcement, ilikuwa lazima zifanye kwanza kwa Kiswahili ndio uanze kwenda kwenye lugha za kigeni. So Kiswahili kilipata mileage kubwa, ilipata uono mkubwa zaidi. Wachambuzi nao walitendea haki michuano hii. Takwimu, mifumo ya uchezaji na historia za timu ilisadifu vyema kwenye redio na runinga. Walinzi wa Madagascar hawakuwa na uharaka wa kuwahi kwenda kuhamisha mpira ule, na Mzize haikuwa clear chance of course. Lakini ni lazima Taifa Stars itengeneze vizuri muundo wao wa kuzuia. Eneo la kushambulia unaona kabisa Faisal, Idi Nado, Sopu, Mzize na Mudathiri wanacheza katika muundo mzuri kabisa, na ndio uwanja huu wa Benjamin Mkapa unaweza kuchukua mashabiki 60,000, na kwenye michuano ya CHAN ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wengi walikuwa wanajitokeza kuja kushuhudia mtanange huu, na nilizungumza nao, wanasema kwamba ilikuwa ni historia ambayo hawawezi kuisahau. Mashindano ambayo yanakuhaji mara kwa mara kwenye nchi yetu. Wewe kwenye utawala huu wa mwaka 6 kupitia rais wetu, Rais Karia, wamefanya vizuri kwenye michezo huko, ndio maana ukuta CAF wakatupigia mahesabu na sisi wakatujua kama sisi tupo Tanzania. Kwanza nimepokea kwamba Tanzania sasa hivi tumeshakuwa, kwamba mpaka inapofikia CAF kutuamini tuandae mashindano, yani maana yake wanaona na sisi sasa tumeshabadilika, tumeshatoka ngambo ya kwanza tunaenda ngambo nyingine. Maana huko nyuma haijawahi kutokea sisi kuandaa mashindano ya aina yote makubwa kama yale. Kwa hiyo kutugea nafasi ile kuandaa, maana yake wanatuamsha kama tulilala, kwamba na wao wanatuamini kwamba sasa hivi nyinyi mnaweza. Somo limeingia barabara kwa wasimamizi wa michuano hii, na sasa wanasema wapo tayari kwa AFCON 2027. Kiangalia sana inewei kama vile yalikuwa ni kama vile kutupima kuelekea kwenye AFCON kama tutaweza, kwa sababu AFCON ni mashindano makubwa sana. Sasa ni nini tumekuja kukiona kutokana na mashindano ya CHAN? Kama kamati ya maandalizi tunafarijika kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika kuyafanikisha mashindano haya katika maeneo kadhaa, na tunashukuru kwamba hata feedback tuliyopokea kutoka kwa wenzetu ambao ndio wenye shindano lao, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameridhishwa sana na maandalizi, kuanzia kwenye mapokezi ya wageni, namna ya uingiaji uwanjani na kutoka, masuala ya itifaki, masuala ya huduma, masuala ya malazi, masuala ya usafiri, masuala ya huduma za starehe na mambo kama hayo. Ni kipengele kimoja ambacho kimekuwa changamoto kidogo, hususan kwenye mechi za wageni,
ambazo zilikuwa hazihusishi timu yetu ya taifa. Kwa kweli uhudhuriaji wetu uwanjani haukuwa mzuri sana. Hilo ndo kidogo limetuwekea doa, lakini kwa maeneo mengine yote shirikisho la mpira wa miguu limeridhishwa, ikiwa ni pamoja na swala la miundombinu ya viwanja. Kwa sababu tunakumbuka huko nyuma tulikuwa tuna hatihati hata ya kukosa haya mashindano kwa sababu ya swala la miundombinu ilikuwa bado haijakaa vizuri sana. Lakini kwa kweli ukiangalia hali ya ubora wa uwanja wa Amani Zanzibar na viwanja vyake vya mazoezi na hali ya ubora ya uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na viwanja vyake vya mazoezi vya Gymkhana Law School na Meja Jenerali Isamuhyo vimekuwa katika hali nzuri sana, na hakuna timu hata moja ambayo imekuja hapa Dar es Salaam kwenye mashindano ambayo imelalamikia hali ya viwanja kwa maana ya maandalizi eneo la viwanja. Kumalizika kwa CHAN kumeanzisha maandalizi ya AFCON 2027. Kila nchi Tanzania, Kenya, Uganda zinapambana kumalizia viwanja vitakavyotumika. Na kwenye michuano iliyomalizika ya CHAN, mashabiki walikuwa wakijivinjari kuja hapa kuja kushuhudia mechi mbalimbali ambazo zilichezwa kwenye uwanja huu. Na mechi ya finali ilichezwa kule Moi Kasarani ambapo Morocco iliwafunga Madagascar magoli 3-2 na kutawaza kuwa ni mabingwa wa CHAN 2025. Lakini uwanja huu utakuwa ni mwenyeji pia wa michuano ya AFCON ya 2027. Bila shaka mashabiki watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kushuhudia mechi mbalimbali ambazo zitakuwa zinachezwa kwenye uwanja huu. Nilie kukusanyia matukio ya mwaka hasa kwenye michuano hii ya CHAN ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mali Ocheto, TBC1. Amechonganisha mpira ndani kule. Goal!